Unajua, sasa tukiangalia East Africa. East Africa kuna nchi mingi sana, kuna nchi kama tano. But Kenya sisi ndo tuna lead. Ukiangalia sasa hivi tunapigana na serikali yetu. So, unajua kwa hizi nchi zote ziko East Africa, Tanzania ndo number last. Lakini wacheni wapatie hizo. Kenya tunajua serikali yetu ni ya kifedule na tunapigana nayo. Aya, ukienda Rwanda wanajua wananyanyaswa, hadi wanatoka Rwanda wanakuja huku kuuza kahawa na vitu kadhalika. Burundi sehemu wako huku wananyoana, lakini wanajua nchi yao ni ya ushebedu na wanajua, yani wanajua what is going on kwa nchi yao. Kongo wanajua wazungu wanakuja kuchukua minerals zetu, banangezi nini nini, wanajua. Ukienda kwa Uganda wanajua wako na dikteta na wanajua wananyanyaswa. Lakini Tanzania wananyanyaswa hata wajui. Yani Tanzania wako brainwashed. Unajua tangia Mkapa, tangia nani anaitwa nani Nyerere 1965 atoke aingie hiyo nini. Tanzania imekuwa governed by one party, CCM. Unanipata? Tanzania yani wanakuanga wamefulio mlione ile ntaraji ya nani ya Samia Suluhu. Magari 175 zinazindikiza president mmoja, lakini watizeni kila saa wanajua hii nchi yetu mzuri hii, yani TZ wamebrainwashiwa. Ushaona watu wako brainwashed. Wanaaminigi TZ ni wale, hadi wakienda kuvote wanaaminigi wanaenda kuvote, wanaamini wanaenda kuvote na wanaamini, yani unajua afadhali Uganda wanajua hata tukivote hatutapata mtu mwingine. Same thing na Burundi, same thing na Rwanda. Sisi Kenya tu sisi tunapatanga watu different, mashebedu, lakini different. Sisi tunajua what we are doing. Unajua afadhali inasema it is better to be aware of the situation. Sijui Watanzania mtasikia hiyo, mtaelewa hiyo kizungu. It is better to be aware of the situation you are in. Wacha niwaambie na Kiswahili. Yaani ni kama unaumwa na malaria lakini unakataa, unasema ni typhoid. Typhoid inaitwaje? Kwa Kiswahili niwaambie. Yaani funga gari fodi. Sasa nyinyi mnaumwa na malaria lakini mnasema mnaumwa na typhoid. Typhoid ni kufunga na gari fulani vinaitwa fodi. Lakini mnaumwa na malaria. Hamjui. Nyinyi mko kwa nyinyi kwa East Africa yote, Tanzania ndio iko nje yani kabisa, yani wako hiyo nchi au citizens wako brain watu wanasema Tanzania nchi ya amani. Ni ukweli, nyinyi Nyerere alimalizana na ukabila, hamna ukabila, hamna kitu yoyote, yani nyinyi mko free, yani una undugu, lakini mko brainwashed. Hata uongozi wenyu sasa, yani mko brainwashed. Ni Tanzania wanafikiri ngo wanaenda kuvote. Sasa but tu ni mtu wa CCM atatoka, mwingine wa CCM ataingia. So hakuna hiyo problem inasolvikaga. Because huyu mtu anatoka, mnafikiri mmetoa mmeka mwingine. Hata saa hii Samia akitoka, ni mtaona ni mtu mwingine wa CCM. Hakuna mtu mwingine wa chama ingine anaweza shinda elections. Unanipata? Hakuna mtu mwingine ati inaiongaje Chadema. Eh, ule Chadema kwanza anabumburushwaga. No, anaendaga kujificha Canada. Hata Miguna ako Canada. Sijui Canada inapenda watu wa exile. So kwa Kenya, Burundi, Rwanda na Congo na Tanzania, nimesema Kenya, Burundi, Rwanda, Congo, Uganda na Tanzania. Yeah, right? Kenya, Burundi, Rwanda, Congo, Uganda na Tanzania. Tanzania ndio iko mwisho because Tanzania wako kwa situation hawako aware of nchi yao, yani wamenya, yani hao wame brainwashiwa na CCM because ni hao. Niwaulize Tanzania, hawana ati new constitution. Unajua same person, lakini hao wamekaanga hivi wakajua wako sawa. Nasikia airport yao iliuzwa 1965. So hizi nchi zote zikiongea, Tanzania unajua wanakaanga hivi, wanasema hey, Kenya wanafanya kitu kizuri kupigana. Nyi mnapigana yenu siku gani? Watu wakipost huko which country in Africa inaweza angalia. Wa Tanzania ndio wamejaa kwa comments hii Kenya. Nyinyi hata wa Tanzania, watu Waganda wakiongea juu ya Museveni, nyinyi mnafaa kunyamaza. Because afadhali Waganda wanajua ile situation yao, wanajua Museveni si president mzuri, Museveni ni dictator, hakuna mtu anaweza ongea. Lakini sasa ukiangalia Uganda, leo utasikia doctors wana strike, kesho usikie sijui nani ana strike, like there's always something happening in Uganda. In Tanzania mshaisikia kitu yote inafanyika? Hakuna. Hakuna. So it is better sahi, hata mimi nasema afadhali nikichagua nchi ile nitaenda kuishi, ule wako na akili, mimi nasema nipelekwe Uganda. Afadhali, unajua inasemanga it is better the devil you know
than the angel you don't know. So hata Tanzania wako na malaika, hiyo serikali ya CCM ni malaika wale wajui, because Tanzania wajui kitu, wako very much brainwashed. Wanaoneshwa gani hivi? Nasemaga kitu moja, ile kitu Tanzania imeshinda nayo Kenya na hizi nchi zingine ni kwa music industry yenu mko juu, lakini unajua sisi wasanii wetu wa Kenya wako na talent ya kuimba, shida ni madawa ya kulevya wameweka mbele sana, lakini talent hivi wakiamua kuimba, wakiacha madawa ya kulevya, watawapiga asubuhi na mapema saa 12 wa Tanzania tutawatoa, na hiyo siku itafika. So Watanzania wacheni kuupenda kukimbilia nchi za Kenya, zikiulizwa ni nchi gani Afrika iko na wako na nguvu, wanajua kusukuma, wanajua nakimbia, mnazibu Kenya. Nyinyi Tanzania mtapigania uhuru yenu lini? Because you Tanzanians you are not free. Wachani translate, yani nyinyi Tanzania mulipata uhuru lakini hamko uhuru, because nikiongea kizungu najua pia hiyo itawapita hivi shwi. Mnafikiri mna uhuru lakini hamna. Tanzania pale huwezi sema kitu. Ingekuwa ni ukweli ati Tanzania wako na uhuru, ingekuwa hii chama ingine inaingia hapo, mngekuwa mnaongea, lakini nyinyi ni chama ni tangia nani kitu mzuri tu ile mko nayo. Na sasa sijui kama ndasema hamna ukabila, hata Uganda haina ukabila, lakini inajua wako na dictator. Nyinyi Rwanda wanajua ule dictator. Burundi wanajua wako na dictator. Kongo wanajua hawana rais, hawana kitu, wako na wanamuziki. Nyinyi mko na nini? Mtasema wao chama CCM. Mama. Ukienda huko tu ni mama. Mama anawanyanyasa kweli kweli. Airport yenu nasikia iliuzwa. Afadhali Uganda hata sasa hivi unaweza. Tanzania uwezi vitu zingine. Uganda sasa hivi mnaona wanaanza kujaribu protest pole pole. They are testing waters. Tanzania you cannot even come in front of the water. You cannot karibia the water. You cannot. Yaani water ndio ile wewe uko tu huko. Water ni ile. Sisi mama gani? Nyie mjui uhuru ni nini? Nyie mjai kwa free. You guys are brainwashed. Brainwashed. So sasa ile watu wanaongea juu ya Uganda ni nyamazeni. Waganda wakiongea, in fact kuanzia leo nchi zote za East Africa zikiongea wa Tanzania. Because nyinyi hamna ile uhuru ile watu wengine wako nayo, nyinyi hamna. Niambieni, mshaiona chama yote nyingine kando ya CCM ikiongoza TZ? Hakuna, mwezi sema, lakini TZ wanajua wako free. Free aje hata America, like hakuna nchi iko hivyo. Hata kama tunajua nchi zote za Africa, all presidents na hizo machama zote, they love power. But ziu change sangine. Ndo mpate maendeleo kidogo, ziu change. Unapata hii chama imeshika, hii wote ni waizi. Lakini unapata hawa wameiba kidogo, wameiba which, hiyo inasaidia ngapoa. Because hawa wengine, hata kama wataiba, watajaribu kufanya vitu different hawa than hawa wengine. Tizedio mnaonaga, chama ni moja Tanzania.